Pale Mkwakwani mkoani Tanga, wananchi walikuwa vitani katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambao walikuwa wanaalikwa dhidi ya timu yangu ya nyumbani Wagosu wa Kaya, Gosu wa Ndima, wana Mangu Shimbwe hapoani ya kaskazini waite Coastal Union. Ulikuwa mchezo wa haja, mchezo mzito kulikweli. Hakika Coastal Union walikuwa wamejipanga kulikweli, walionyesha ushindani mkubwa sana katika mchezo ambao mpaka mapumziko mchezo ulikuwa ni bila ushindani wa hali ya juu. Coastal Union tukishikilia bomba mpaka pale ambapo dakika 71 Jesus Ducapel Moloko alipokwenda kuachia cross iliyomkuta Walid ama Clement Mzize na kuzalisha goli la kwanza na la ushindi kwa wananchi Yanga Afrika. Yanga Afrika wanafurahia kile ambacho wamekipata katika dakika hizo ambazo kwa upande wa Coastal Union na mimi naweza kuzungumza kwamba walicheza vizuri sana. Unaweza kusema Coastal Union katika mchezo ambao walionyesha ushindani wa hali ya juu, basi ni mchezo wa leo dhidi ya Yanga Afrika. Na naweza kuthibitisha kwamba ushindani waliopata Yanga Afrika katika mchezo wa leo si sawa na ule ambao waliupata dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walikuwa laini kuliko Coastal Union ya siku ya hivi leo. Leo Coastal Union wameonyesha ushindani mkubwa kulikweli. Goli ni kama ambavyo nalishuhudia hivyo. Na story moja, situation moja iliyopo ni ya Kennedy Musonda. Wakati Kennedy Musonda anatolewa, anaingia Jesus Moloko, anaingia Clement Mzize, alilalamika kidogo, alikuwa anazozana na kocha wake Miguel Angel Gamondi, kama vile hakuridhika sana na substitution alofanyiwa. Lakini baada ya goli hili kuweza kufungwa, kwa maana baada ya mtaalamu Jesus Moloko kuingiza cross iliyokwenda kuzalisha goli la ushindi kwa Yanga Afrika, ndilo hilo ambalo alilimfanya Kennedy Musonda aende akamkumbatie kocha wake. Makocha wanajua wanachokifanya. Umeona goli hilo limefungwa na Walid Mzize baada hicho ambacho amekwenda kukifanya. Hakika Miguel Angel Gamondi alionyesha ushindani ama alionyesha ukomavu wa hali ya juu katika kile ambacho ameweza kukifanya. Kennedy Musonda hakusita baada ya kile kilichotokea, hakusita kwenda kumkumbatia kama ambavyo namshuhudia, alikwenda kumkumbatia kocha wake Miguel Angel Gamondi. Hii ni appreciation, kwenda kumwambia kocha hukukosea kunitoa, hakika uliona mbali sana kwenye kile ulichokiona. Sasa tuachane na situation hiyo ya kile kilichotokea. Baada ya ushindi huo, semaji la wananchi Ali Shabani Kamwe anasemaje kwenye kile ambacho kimetokea? Tayari wamekwisha kupata matokeo mazuri kwenye michezo minne mtawalia. Walianza na Geita Gold baada ya kufungwa dhidi ya baada ya kufungwa dhidi ya Ihefu, wakacheza dhidi ya Geita, wakacheza na Singida, wakacheza na Azam, wakacheza na Simba. Leo wamecheza na Coastal Union, ni michezo mitano wametoka kucheza. Katika mchezo ambao mwalimu amefanya mabadiliko makubwa sana hususan ni golini akimwanzisha Abu Talib Msheri, lakini pia kikosini leo akianza Bakari Mwamnyeto. Mchezo uliopita alianza Dickson Job, lakini hivi leo pia Kennedy Musonda ameendelea kuanza kama ambavyo alianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kundwa Msimbazi Simba. Lakini pia Nixon Clement Kibabage hivi leo ameingia kwenye shavu la kushoto, kwa maana ya mlinzi wa kushoto, akichukua nafasi ya Lomalisa Mutambala ambaye leo hakuepo kabisa kama sehemu ya mchezo huu. Ali ameposti picha hii akiwa kwenye studio za Wasafi, alafu anacheka kweli kweli, ana furaha sana, alafu akaandika haka kamoja kamewauma kuliko zile tano, na akacheka kweli kweli, anasema haka kamoja kamewauma kuliko zile tano. Maana yake ni kwamba Lunyasi wameumia sana na goli moja ambalo Coastal Union wamefungwa kuliko hata zile tano ambazo walifungwa wao. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tano zishapita. Hili ni moja ambalo lilikuwa hapa lingewasaidia wao kuweza kuwasogelea. Kama Yanga wasingepata ile goli, maana yake lingewasogelea. Simba kama wangeshinda mchezo wao wa kesho, basi wangekuwa na wastani mzuri wa kwenda kuongoza ligi. Lakini da, mambo yamekuwa mazito, wananchi wameshinda, na ndio hivyo tena, haka kamoja kamewauma kuliko zile tano. Kuna mmoja akasema Yanga bila mganga inaonekana Mkwakwani stadium. Mwingine anasema hii ndio Yanga sasa bila uchawi. Wanasema we jamaa waki sana, tupe nafasi tule usiku kwanza. Alafu mwingine anasema umejuaje mwanangu. Kuna mmoja anasema tabu lele la, watateseka sana mpaka wamekwenda kusema bungeni Dodoma, bado hawajasema. Mwanasema Ali, hebu tumshukuru kwanza Mungu kwa ushindi alafu ndo ucheke. Ali, hebu tumshukuru kwanza Mungu kwa ushindi alafu ndo ucheke. Mwingine anasema Coastal wazuri, wamekubali unyonge, wamejilinda, sio hao kolokolo. Mwingine amesema tabu lele.
Hiyo imeenda semaji kama